coming up with Prophetic Embassy Church of Our Nation. That is what I pray for you when you level. I know what I'm talking. God Himself at the Kumuka. I have a wonderful testimony. Kuna ile siku niliambia watu wapange line hivi. Hivi. Okay, Mrs. Joy unaweza kumbuka. Ukafika pale mwisho kulikuwa na wanawake wengine wakapaa akasema wale wanataka kwenda Ulaya simameni hapa. Yule mwanamke mmoja kumuoni pale. Aliniambia when I prayed for the 50 bob. The testimony is here. When I prayed for the 50 bob, nikasema nenda ukaitumie ile siku roho Mungu atakuachilia utumie. That is the day alitumia na tuktuk. When he alitumia na tuktuk, he received the call from the Lord. Aende kwa interview. As you're talking now, you can remember there were four of them. There was yule alikuwa mfupi hivi. Is now in the United States of America. Wow. I'm telling you, God opened for that door. He is no longer here. Na Bwana anampeleka kwa kiwango kingine. Nataka nikwambie siku ya leo, mahali hauja kanyaga, Jehova atakukanyagisha. Hapa najua nitatoka. Nitatoka from the level of being a prisoner to a free man in the land of Egypt. Just go and mention my name. Mungu akaambia Daudi, watu waje kutengenezea jina. For you to go to the new level, nitakutengenezea jina. Nitakwambia siku ya leo, Mungu awatengenezee jina. Gina,
One of the
fall of the Solomon ni kwamba alijenga nyumba ya Bwana for 7 years. Yake akajenga miaka ngapi? 12. Jambo hilo alikufurahisha Bwana. Kwa hiyo naomba kwanza Mungu awapatie, akishawapatia na Bwana litajengwa na kushangaza. Haleluya! Na ninaombea siku ya leo Jehova akuonekanie, Jehova akufungue, Jehova akupatie neema, akumilikishe sehemu, akuingize kwa sehemu. Watu wa Mungu, ndio kusoma. Hawasiondolewe tena. Tena ninatangaza siku ya leo. Belevo unaingia wakakuogopa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Una maombi ni kama dangerous prayer. Na unapaswa kuomba Mungu. Na kwa maadui zako, wasiwahi kuona ukiwa umetulia. Wakuonane ukiwa na moto. Usiku na mchana. Tena ninakuombea kama hapo kwanza umeteswa. I am praying for new level ambao hawatakuweza kwa jina la Yesu. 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 Ulishindwa jana, leo umeenda kiwango kingine. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Haleluya. Vasileve, yes, naam, naam. Kama vilivyo kuwa tangu siku ile nilipo waamuru waamuzi wale juu ya watu wengi Israeli, yes, nami nitakustarehesha mbele ya adui zako wote. Tunakuombea siku ya leo, pokea starehe, kiwango cha kupumzika kwa jina. Umekuwa kifunja madhabahu, hautavunja tena, utakuja kushukuru kwa jina la Yesu Kristo. Umekuwa kifunja maarano, sema nimemuona Bwana. Yesu Mungu tena yako mwambie Bwana, nipatie roho ya kustarehe. Nipatie roho ya kustarehe. Nistareheshe Bwana. Niweke kwa kiwango kingine. Niweke kwa kiwango kingine. Tena Bwana anakuangalia. Sieti Somalia si nchi nzuri, ni nchi nzuri zaidi. Lakini hawana kustarehe. The country cannot produce. Suleman anaandika barua na hilo. Anamwona shukuru kusikia after death of your father, you have taken the leadership to be the king. Solomon akaandikia barua kwa hilo, akamwambia, "Mungu gani? Jinsi ya kuweza kumjengea Bwana Mungu wake madaba? Kwa sababu gani? Vita zilimzunguka." Ninaombea siku ya leo, uingie kiwango cha kupumzika. No matter how you are nurtured, battles are dangerous. Unakuombea Mungu akubatie roho ya kupumzika, roho ya kupumzika. Avoid battles at all costs. Don't engage in battles that you don't know. Yes. Hallelujah. You see? Afadhali angelinda ukuta kuliko kwenda Somali. By just going there, watu wangapi wamekufa? Many of the people entering in the battleground, even today, ni shida wao kutoka. Because mukitoka, muache wazi, munaweza pigwa any time. Now the battle has to continue and continue until God says it is over. Ninaombea siku ya leo, never enter to a battle ambayo haikuhusu wewe. Iondokee na Mungu akupatie amani. Iondokee na Mungu akupatie amani. Iondokee na Mungu akupatie amani. Are you hearing, children of God? Yes. Some battles you run to enter, don't enter them. They will delay where you go. Are you hearing me? Yes. Okay, let's leave there. Where have you read? 2 Samuel 7. Verse 11. Let's go to the book of Joshua 3 verse 7. Joshua 3 verse 7 in a single. Bwana akamwambia Joshua. Bwana akamwambia Joshua. Hivi leo nitakutukuza mbele ya Israeli wote. From today umekuwa mtumishi. Lakini leo nitaanza kukuinua. Mungu kuna kazi na vita anaiua watu wake. Na ndio wapo nalo zao mtu ameabudu shetani, ameingia Freemason. Hakuna kitu kama
hiyo ni Mungu alifikia majira ya kumuinua. Enda usome verse 1. Verse 1 anamwambia namna gani? Wewe Joshua, kadiri Joshua verse 1, verse 1 and verse 2. Anamwambia we need to see the different levels. Joshua 1 verse 1 in a favor. Uh-huh. We call back and put Musa. When the servant of God Moses died, into Mr. Obana, the servant of God, Bana Kamambia Yeshua, and God said to Joshua, Mana Anuni, and the son of Nun, into Mr. Musa at the same, not servant of God. The second in command, Mungu hakuchukua credit. Anasema Bana, Moses is my servant. You, Joshua, you are a servant of Moses. Yes. You operate under that grace. God did not take credit. Verse 2, and I'm a commission. Can you read verse 2? Musa mtumishi wangu amekufa. My servant Moses is dead. Haya basi ondoka. But now move. Vuka mto wa Yordani wewe na watu wao wote. Cross Jordan and all these people. Mkaende hata nchi ni wabaya wana wa Israeli. Now he's being commissioned. Anakuwa commission ili aweze kuwa servant of God. Ako na hiyo neema sasa na ameondoka. I commission you now. Nimeachilia new commissioning upon you. Anaachilia new commissioning upon you. Anaambia ile kiwango umetoka. Sasa umeingia kiwango kingine. Chapter 3 verse 7. Anaambia namna gani? Na kuanzia leo nitaanza kuku. The English Bible KJV says, Yeah.